Anatuambia kama akufufuka basi kuamini kwetu ni bure. Na sisi tunajua alifufuka, na kama alifufuka na sisi hatuna budi ya kufufuliwa na kutolewa kwenye hizo mauti za kwao katika jina la Yesu. Basi na tuende mbele za Bwana. Naweza kuzima maiki yako ambayo iko hewani. Tuende mbele za Bwana. Tumshukuru Mungu na tumwazimishe Kristo mfalme. Wewe ni Baba mwaminifu, Mungu wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Kristo mwema, mtakatifu, Baba wa utukufu, Jehova riba shando ribo saka raba kando ribo saika taina rima koria raba shando ribo sika tayamanda riba koria. Baba tunakushukuru mfalme mwaminifu, Mungu mtakatifu, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu mkuu, mtakatifu, Baba wa Israeli. Wewe ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayeishi, unayemiliki, unayeuisha. Tunakuazimisha peke yako mtakatifu, tunakuazimisha peke yako Kristo, tunakuazimisha Mungu wa milele, tunakuazimisha mfalme wa mfalme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, Mungu mtakatifu, mfalme mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakushukuru mtakatifu, ninakushukuru mwenye uwezo, ninakushukuru maana peke yako unaishi. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Ninakubariki mfalme amani, ninakutukuza mtakatifu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa namna ambavyo Mungu unatupigania, unatushindia, unatuzuilia mabaya na hatari zote. Wewe ni kinga yetu, wewe ni wokovu wetu, wewe ni uzima wetu. Peke yako ni Bwana, peke yako ni Mungu mkuu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli. Ninakubariki maana peke yako ni Bwana, ninakutukuza maana peke yako ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo Baba umetupigania usiku wa leo. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa wigo wetu, boma letu na maficho yetu. Tunakushukuru mfalme wa falme, tunakutukuza mtakatifu. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Asante maana wewe ni kimbilio, msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Uinuliwe, utukuzwe peke yako Kristo, uinuliwe peke yako mtakatifu, uinuliwe. Wewe ni uzio na wigo na boma raba shanda riba saka. Umesema jina lako Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Asante kwa ajili ya usalama wetu, asante kwa sababu wewe ni ngome yetu, maficho yetu, nuru yetu, mwanga wa njia zetu. Mwaminifu mwema mfalme, ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Baba ninakushukuru hata kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Mungu umetuunganisha kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ninakushukuru, asante maana hujatuacha tuangamie. Asante maana hujatutoa kwa mawindo kwa meno yao, hujaruhusu miguu yetu kusogezwa. Asante kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu, waume zetu, kazi zetu. Baba tunakushukuru kwa ajili ya vile vipawa na karama. Mungu mwaminifu, asante. Pokea sifa jemedari, pokea sifa kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Karama shanda rabasika resa karabasiki reka rabashanda rapo koriamando, katika jina la Yesu. Ninakushukuru mfalme kwa ajili ya watoto wetu huko mashuleni, unavyowalinda na kuwatetea. Sante kwa ajili ya nyumba zetu, familia zetu, ndoa zetu, kazi zetu. Baba asante, sante Mungu wa milele, sante Mungu tulinda, sante Baba usiyetuacha, wewe usiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao, usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa. Wewe ni kinga yetu, wewe ni wokovu wetu, uzio wetu na ngome yetu ni wewe. Baba tunakuazimisha. Asante kwa rehema zako mfalme, asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, karama shando robosaka rapa koriamando resa karabasaka ando robokoria risa katayama.
Oria mashanda rabakoria. Baba mtakatifu, Mungu wetu, na kuja mbele zako mfalme Baba, kwa damu ya Yesu nasimama na damu yako ya thamani kwenye marango Bwana, nikiomba toba na rehema mbele zako Kristo. Mahali popote ambapo Mungu tumeenda kinyume na mapenzi yako, ninatubu na kuomba rehema mbele zako, maana imeandikwa, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Baba, tumekutenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. Ninakusihi Kristo mfalme Baba wa rehema, Mungu wetu, uturehemu, tusamehe, ututakase, utuoshe kwa hisopu ya damu yako, utusafishe Kristo Mungu mwaminifu, mtakatifu, Baba wa utukufu. Nika ambaye niko, uliye kuwepo upo. Ramashando rabasaka ribasaka Baba rimando. Natubu na kuomba rehema kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya mwili wangu. Baba mtakatifu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba tusamehe. Baba, ninatubu kwa ajili ya watu hawa. Baba, natubu kwa ajili ya marango yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya jamaa zetu. Baba, ninatubu, ninaomba msamaha. Chochote ambacho Bwana unakitazama kwenye maisha ya kwetu kisichokupendeza, Baba, ninakusihi kwa damu ya Yesu. Kora mashandara makoria rika rabasaka. Baba wa rehema, Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tusamehe. Rika saka rabashando rika ramasaka rapakantayama. Baba turehemu kwa damu yako. Oria mashando robosiki. Baba utusamehe, Baba utusafishe katika jina la Yesu. Sante Mungu wa rehema, maana umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba wa rehema, mfalme Mungu mwenye enzi yote, rabo shando robosiki rika rabasaka. Wewe ni Mungu wa rehema. Baba utusamehe ikiwa mahali pana uovu, ikiwa mahali pana uchafu, ikiwa mahali tuna makosa. Baba utusafishe. Sisi ni wadhambi Bwana, hatustahili mbele zako. Ramashando robokoria. Ni kweli tumepungukiwa na utukufu wako Mungu mtakatifu. Baba wa rehema, ninapita na damu yako. Umesema hii ndio damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, ninasihi hiyo damu yako ipite, itusafishe rimasaka, ikaondoe kila uovu na makosa, ikaondoe kila uchafu na uharibifu, ikaondoe chochote ambacho kuzimu imekiachilia kwetu pale tulipokukosea katika kuwaza, kunena. Ramashakati ya mando rapasaka rabasiki. Baba mtakatifu, mfalme, tunakushukuru maana umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Tunasimama kwenye malango ya siku ya leo na mwaga damu ya mwana kondoo kwenye hilo lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Na mwaga damu ya Yesu kwenye hayo malango, kwenye kuta zake, masaa na dakika na sekunde zake. Na mwaga damu ya Yesu mahali popote Yesu mauti imekaa, imekusudia uharibifu. Na mwaga damu ya Yesu, naondoa kila uharibifu, chochote kilichopangwa kilicho kinyume na wewe Mungu. Maana imeandikwa, panzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Baba, magugu yoyote yaliyopandwa wakati sisi tumelala, chochote kilichoelekezwa kwetu wakati sisi tumelala, maana imeandikwa, yatosha kwa siku maovu yake. Baba, maovu yaliyokusudiwa siku ya leo, hayo mabaya yaliyopangwa kutupata siku ya leo, maana imeandikwa, mabaya yatatupata sisi wala tauni haitatukaribia. Ndivyo nasimama kwenye lango la siku na mwaga damu ya Yesu. Natengua kila mashauri ya waovu, ila zote za adui zinaharibiwa, mikakati yote inavunjwa, maagano yote yanabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna baya itakalotupata kwa ajili yetu, watoto wetu, na ndoa zetu, na biashara zetu, na kazi zetu, na utumishi wetu. Hakuna mabaya itakayotupata na asili ya damu ya Yesu. Na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, umesema nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Nami na mwaga damu ya Yesu, naliondoa kila aina ya giza, naondoa kila aina ya mauti, naondoa kila aina ya uharibifu, nategua kila mitego
kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, ahimidiwe Bwana asiyetoa kwa mawindo kwa meno yao, mitego yao imeteguka, nafsi zetu zimeokoka. Baba, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nafsi zetu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye roho zetu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mili yetu, kwenye miguu yetu, kwenye mikono yetu, kwenye macho yetu, kwenye vinywa vyetu, kwenye masikio. Baba, kwa damu ya Yesu, chochote mlango ambao kuzimu imekusudia kupitisha uharibifu, Baba, kwa damu ya Yesu hakuna mahali tapita. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye viungo vyangu vya mwili, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nafasi zetu za kazi, kwenye utumishi wetu, kwenye ile biashara. Baba, chochote kilichopangwa, Mungu mtakatifu, katutenge nacho. Watenge watoto wetu, watenge watoto wetu, watenge waume zetu, tenga wa ndugu zetu, tutenge na kila mabaya, na kila mitego yao, na kila mashauri yao, na kila makusudio yao. Baba, walioyapanga tunayabatilisha, tunaikomboa siku ya leo, tunaitoa kwenye mikono ya muindaji, tunatembea nayo. Mungu mtakatifu, mfalme, Yesu alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, nasi tunajiweka mikononi mwako, na kila tulicho nacho, tukikataa uganga, uchawi na ushirikina, mitego yote na ila zao, mashauri yao, agenda zao, vyote vinaharibiwa. Tunatembelea mikono yako Mungu, tunakwenda kwenye usalama wako. Ramasikata ya mando mandari kariba. Baba, uende nasi, Baba, uende nasi, Baba, uende nasi. Kanda ramasaka, tunavua mavazi ya giza, hayo mavazi ya uharibifu, hiyo mauti iliyoelekezwa kwetu, tunavua kwenye sura, tunavua kwenye mikono, tunavua kwenye miguu, tunavua kwenye matumbo yetu, kwenye utumbo mpana na utumbo mwembamba, kwenye kongosho, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mbavu. Achilia damu ya Yesu kwenye matumbo ya uzazi, kwenye viuno. Ramasaka, Baba, hayo mapando yaliyopandwa, oria mashakata yama, waliopandiwa rika matakasi katoya manda, waliopandiwa uharibifu, waliopandiwa mafibroid, waliopandiwa oria makanta ya mando. Baba, kwa damu ya Yesu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Chochote kilichopandwa kwenye hicho kichwa kinachogonga kila wakati, damu ya Yesu ikapite. Tunakomboa siku yetu, hakuna dhara wala baya litakalo tupata. Natengua na kuyeyusha yote ambayo yamekwisha kutupata, naondoa madhara yake, naondoa uharibifu. Maana sema hii damu imwagikayo kwa ondoleo, damu ya Yesu inaondoa, hiyo ndio huo uvimbe, hiyo ndio hicho kichwa kinachouma, hiyo ndio hayo maumivu makali, hiyo ndio hivyo mbavu zinazobana, hiyo ndio hicho kifua kinachouma, hiyo ndio hicho chote ambacho kimepandwa kwenye huo mwili. Ramasikati ya mando, hayo meno yanayomuuma, ramasakato yama, kwenye pingili za mgongo, damu ya Yesu ikapite, ikapite hiyo damu ya agano, ikamando ribosai. Tunaikomboa siku ya leo, tunaiachilia mikononi mwako Mungu. Tunakusihi kwa damu yako, nenda nasi Roho Mtakatifu, usitupite, usituache, usitupite, usituache sisi na nyumba zetu na watoto wetu. Baba, usitupite, Baba, usitupite. Roho Mtakatifu, usitupite. Nguvu za giza, urozi na ushirikina, uganga na uchawi, ninakataa. Hautakuwa juu yetu, hautakuwa juu yetu kwa damu ya Yesu, hautakuwa juu yetu kwa damu ya Yesu, hautakuwa juu yetu kwa damu ya Yesu. Au roho ya wapelelezi wanaopeleleza hatima zetu, wanaopeleleza hatua zetu, mapepo, nguvu za giza, uchawi na ushirikina, maroho yaliyotumwa, hizo falme na mamlaka za giza, tunazitiisha chini ya miguu yetu. Waliokuja kwa sura ya mijusi, waliokuja kwa sura ya mende, waliokuja kwa sura ya panya, waliokuja kwa sura ya sisimizi, waliokuja kwa sura, Mungu mtakatifu, mfalme, wadudu wa aina yoyote, matandu, majongo, Baba, katika jina la Yesu ninalipua kwenye ulimwengu wa roho chochote ambacho kuzimu imejivisha, kori ya masaya, waliojivisha, waliojificha kwenye mikono ya marafiki, kanta ya makori ya mandira, kori ya masaya. Hatujui kuzijua ila zako Shetani, tunakupinga. Achia siku yetu, achia maisha yetu, achia afya zetu, achia hatua zetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, tunaitamkia neema siku ya leo, tunaiachilia uzima na baraka, tunaiachilia uzima na ushindi, tunaachilia kufanikiwa, tunaachilia baraka na
uhuru kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kuzimu imeachilia kwenye lango la ndoa, kwenye lango la kazi, lango la biashara, lango la afya, lango la elimu, damu ya Yesu Kristo ikapite, damu ya Yesu ikapite. Tunakataa, hakuna uharibifu utakaopenya kwenye ndoa zetu, hakuna uharibifu utakaopenya kwenye kazi, kwenye biashara. Baba, katika jina la Yesu, Mungu umesema unachukia kuachana. Tunakataa, ndoa zetu hazitavunjika. Tunakataa hizo mafaraka na magomvi. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Chochote kilichoingilia kwenye ndoa za kwetu, tunaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umesema alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Chochote kilichoingilia hapo kati kuvuruga ndoa, kwa damu ya mwana kondoo tunakilipua kwa moto. Baba, tunatamka uzima na amani kwenye hizo ndoa. Tunatamka baraka kwenye mahusiano ya watu kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, tunakuja mbele zako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, mfalme, wewe uliye mwaminifu na wa haki. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Baba, kwa damu ya Yesu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Mauti yoyote iliyoachiliwa kwetu kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mauti ya maneno, neno lolote ovu tulilonenewa, tulilolisikia ambalo tukulisikia, ambalo limebeba mauti, Baba, katika jina la Yesu, maana yule joka alitoa katika kinywa chake. Chochote kilichotoka kwenye vinywa, wote waliotunenea, walioyanena, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mauti, kwenye hayo maneno yaliyonenwa ambayo yameachilia mauti kwetu, ambayo yameachilia mauti kwetu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hiyo marango ya mauti, kwenye ardhi za kwetu, kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye majina yetu. Hiyo mauti iliyoachiliwa kwa lugha yoyote, kwa jinsi ambavyo walivyotamka, hiyo mauti ilikoachiliwa, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Ninamwaga hiyo damu ya Yesu. Ninakataa mahali palipo na lango la mauti, hayo maneno yaliyotengeneza mauti kwenye majina yetu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye utumishi. Mungu mtakatifu, mfalme, hiyo mauti iliyotengenezwa kwa njia ya maneno, namwaga damu ya mwana kondoo, damu ya agano jipya, ikabatilisha hiyo mauti, ikabatilisha hiyo mauti, ikabatilisha hiyo mauti. Hayo maneno tunayatengua, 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 tunayafuta hayo maneno yaliyobeba mauti. Tunabatilisha hiyo mauti. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho palipo na marango ya mauti. Tunamwaga damu ya Yesu juu ya maneno yao, juu ya maneno yao, juu ya maneno yao. Ramashakatayama resa karabakoria rikarabasaka oria mashakatayama rika sakarama shando. Napangua hiyo mauti iliyoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya watoto wetu, hiyo mauti iliyoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia vinywa, kupitia hayo maneno kwenye kazi zetu, mahali petu pa kazi, kule ofisini, kwenye hiyo biashara, kwenye hizo familia tulikoolewa na tulikooa, kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti iliyotengenezwa, iliyopangwa, iliyokusudiwa, damu ya agano jipya, damu ya thamani ikapite. Tunabatilisha hiyo mauti, tunabatilisha hiyo mauti, hiyo mauti ya maneno tuliyonenewa, maneno mabaya, maneno ya uongo. Baba, kwa damu ya Yesu, kila kilicholengwa wakati wakinena hayo maneno, tunabatilisha hiyo mauti, tunabatilisha hiyo mauti, tunabatilisha hiyo mauti kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, kila aina ya mto uliotengenezwa ili huo mto utusombe, ili huo mto utusombe, ili huo mto utuchukue, Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mto uliotengenezwa ili kutuchukua, ili kutusomba, Baba, naachilia damu ya Yesu. Huo mto uliotengenezwa kazini ili kusomba hiyo kazi, huo mto uliotengenezwa kwenye ndoa ili kuondoa hiyo ndoa, ili kusomba hiyo ndoa, ili kuchukua hiyo ndoa, Baba, kwa damu ya Yesu, napangua mauti iliyoachiliwa kwenye kazi, napangua hiyo mauti iliyoachiliwa kwenye ndoa. Nanyunyiza damu ya mwana kondoo, na mwaga damu ya thamani
makata ya mando ribosaka rapa kando ribosaya resakata ya mandi rekarabasaya. Hiyo mauti iliyotengenezwa, hiyo mauti iliyoandaliwa, hiyo mauti iliyokusudiwa, mandarabasaka rapa shakata yama andarabakoria resakaramaseke kora mashanda. Baba, katika jina la Yesu, orobosikiri makoria rapashano, damu ya Yesu Kristo kwenye malango ya mauti yaliyokusudiwa kwenye ndoa, yaliyokusudiwa oria mashanda kwa kazi zetu Baba, katika jina la Yesu, mahali palipo na malango ya mauti, mahali palipo na hiyo malango ya mauti, hiyo mauti iliyotengenezwa oria mashanda makoria resa karama koria mando, apereka damu ya Yesu kwenye kila malango ya mauti kwenye maisha ya kwetu, ambao kuzimu anatumia kuharibu maisha ya kwetu, kuvuruga maisha yetu. Na pereka damu ya Yesu kwenye hayo malango ya kuzimu, kwenye hayo malango ya kuzimu ya wachawi, kwenye hayo malango ya kuzimu ya waganga, kwenye malango ya kuzimu ya wenye ila, watuchukia, wasiotupenda, wenye wivu, wanaotutamkia maneno mabaya. Baba, tunasimama na damu ya agano jipya. Anasema hii ndio damu yangu ya agano jipya, nasi ndio tunasimama nayo kubatilisha hayo maagano ya kwanza, hayo maagano yaliyobeba mauti, yaliyobeba uharibifu. Asimama na damu ya Yesu oria mashanda makoria, hayo mauti, hiyo mauti iliyotengenezwa, hiyo mauti iliyotengenezwa, hiyo mauti iliyotengenezwa ili tusombe, ili tuchukue, ichukue kazi zetu, ichukue ndoa zetu, ichukue watoto. Baba, kwa damu ya Yesu, hiyo mauti iliyotengenezwa, hiyo mauti iliyoamliwa, hiyo mauti iliyoratibishwa, hiyo mauti iliyokusudiwa, na achilia damu ya Yesu, na pangwa hiyo mauti, na haribu hiyo mauti. Hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inatenguliwa. Na mwaga damu ya agano, na mwaga damu ya agano jipya kwenye lango la ndoa, na mwaga damu ya Yesu kwenye lango la kazi, na mwaga damu ya Yesu kwa watoto wetu, na mwaga damu ya Yesu kora mashaka ndara makoria. Baba, rango la mauti lilotengenezwa katika majira na msimu wa kwanza, Baba mtakatifu, katika muhula wa kwanza wa mwaka, hiyo mauti iliyotengenezwa Baba, kwa damu ya mwana kondoo, rama koria mando resa karabasiki rapa kando robokoria rapa koria mando rasa katayama mandara makoria mando resa karamasiki kora mashando robosaka. Na pereka damu ya Yesu kwenye marango ya mauti yaliyotengenezwa, hiyo mauti ya wenye hila, hiyo mauti ya warozi, hiyo mauti ya washirikina, wale watuchukiao, wenye wivu, wanaotutengenezea mabaya, wanaotunuizia mabaya, wanaotutengenezea uharibifu oria mashanda ramakoria. Na mwaga damu ya Yesu palipo na marango ya mauti, na mwaga damu ya Yesu, huo mto uliochukuliwa, uliotengenezwa ili utuchukue, huo mto uliotengenezwa kwa siri na kwa wazi, waliotutengenezea hiyo mauti, waliotutengenezea hiyo mauti, waliotengeneza huo mto. Na pereka damu ya Yesu Kristo kwenye hayo marango ya mauti, kwenye mili yetu oria mashanda ramakoria rabo sikiri mando rapa kandari basaka resa karabakoria resa katayamando ropo koria manda resa karabakoria. Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, palipo na shambulizi lolote, palipo na shtaka lolote, palipo na mashtaka yoyote kwenye ulimwengu wa roho, hilo ni lango la kuzimu, hilo ni lango la mauti, hilo tengenezwa kutusomba kwa damu ya mwana kondoo rapa koria mando resa karabasiki. Na achilia damu ya mwana kondoo, na iachilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo oria mashanda makoria kwenye biashara zetu, kwenye huduma yetu kora masaka makoria. Baba, huo mto uliotengenezwa ili utusombe, na mwaga damu ya mwana kondoo karama shandoro bosiki rikarama koria rapa sakata ya mando resa karama saka rikarabasiki rikamandoro bokoria rapa sakata yama rikaramasika ropo koria mando. Baba rimasaya, Baba, huo mto uliotengenezwa, huo mto uliotengenezwa kutusomba, ninakataa kwa jina la Yesu. Hatutasombwa na hiyo mito, hatutasombwa na hiyo mito kwa jina la Yesu Kristo.
hatutasombwa na huo mto. Tunageuza aliyetengeneza huo mto. Umsombe yeye mwenyewe, huo mto umzoe, umuondoe yeye mwenyewe, maana apandacho mtu ndicho avunacho. Kwa damu ya mwana kondoo, kila aina ya mto uliotengenezwa, wametengeneza ukichaa, hatutachizika kwa jina la Yesu. Wametengeneza mauti, kuvuruga hizo ndoa, kwa damu ya Yesu hizo ndoa zitavunjika, wanawake hawataachika. Oria masaya, hayo mafarakano yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Wametuma mito kwa watoto, wamebadilisha tabia. Kora masaka tayama, huyo mita haitawazoa watoto wetu. Hizo tabia zitawazoa. Huo ushoga hauwazoi, huo usagaji hauwazoi, hizo bangi haziwazoi. Tunakataa kwa damu ya Yesu, hazitawachukua. Tunawanasua kwenye hiyo mitego, tunawatoa kwa damu ya mwana kondoo. Tunawatoa kwenye hiyo mito iliyotengenezwa kuwasomba, iliyotengeneza kuwachukua. Hawatachukuliwa kwa moto, hawatachukuliwa na hiyo mito, hawatachukuliwa na hizo tabia chafu. Hazitawazoa, hazitawachukua kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu, huo mto uliotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, ili usombe kazi zetu, ili usombe hiyo biashara Baba, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya mto uliotengenezwa, uliotokea kwenye vinywa vya wachawi, uliotokea kwenye vinywa vya waganga, uliotokea kwenye vinywa vya washirikina, uliotokea kwenye vinywa vya watesi wetu, watuchukia, wasiotupenda, wataabishaji Baba, huo mto uliotoka huko wa ramashando robosaka rapasaka tayama rapashando, huo mto kwa damu ya Yesu hautuzoi, hauchukui ndoa zetu, hauchukui hiyo biashara, hauchukui hivyo vipawa, hauchukui hiyo biashara, hauchukui hiyo huduma, hauchukui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna kinachochukuliwa kwa moto, hakuna kinachochukuliwa, hatuchukuliwi kwa moto, hatuachiki, ndoa zivunjiki, biashara ziharibiki, hatufukuzwi kazini, watoto wetu hawatudharirishi kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya mto ambao umetengenezwa tunapambanisha na damu ya mwana kondoo. Rapashakatayama resakarabasiki andaraba koria rapa shando robosiki rapa koria mando risa katayama rapa koria mando resa karabasiki rika rabashando mandara masaka riko roboshanda rika mando robosaka oria mashanda rabakoria rapa sakata ya mando. Kila aina ya mto ulioachiliwa ili kutusomba, hautusombi kwa jina la Yesu. Hayo mafuriko yaliyotengenezwa ili yatuzoe, hayatatuzoa kwa damu ya Yesu. Kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, kwa damu ya Yesu. Koria masaka tayama resa karabasika ropo koria manda rika manta ya masaya resa karama koria rapa shando robo koria. Kwenye marango ya kuzimu, kwenye marango ya mauti, na mwaga damu ya Yesu, na pambanisha kifo cha Yesu msalabani na hiyo mauti iliyoachiliwa kwenye maisha ya kwetu. Tunapambanisha resa karabasaka robo shandara makoria mandara makoria. Palipo na marango ya mauti, palipo na marango ya mauti yaliyotengenezwa, hiyo mito iliyotengenezwa ili kutusomba, ili kutuzoa kwa damu ya Yesu. Hayo majenti au mawakara wa shetani waliotumwa kwenye nyumba zetu, waliotumwa kwenye ndoa zetu, waliotumwa ili kuharibu hatima, Baba, kwa jina la Yesu hatutachukuliwa na hiyo mito. Tunawageuzia hicho kibao, chochote walichotumwa tunakirudisha kwao mara 7, tunakirudisha kwao mara 7, tunawarudishia ya wapate wao kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na achilia damu ya Yesu
kwenye kila ardhi Bwana inayonihusu kwa damu ya Yesu. Inisaidie kama ambavyo ile ardhi ilifunua kinywa ikameza ule mto ikamsaidia mwanamke. Ninasemesha ardhi ya marango ya nyumba yangu na mwaga damu ya Yesu kwenye ardhi ya mahali pa kazi, kwenye ardhi mahali pa biashara, mahali watoto wetu wanasoma kule kwenye mashule. Nasemesha ardhi ya marango ya Bariadi, nasemesha marango ya ardhi oria mashandara makoria rama sikirimando rama sakara makoria oria masanda shule ya sekondari na Ngwanda Mtwara. Nasemesha hayo marango oria makotera basia resa karama koria. Nasemesha marango ya IFM, nasemesha marango ya Songwe rima saka rima saya resa katia mando robo saya mandora makoria rasa karaba koria. Hizo ardhi resa kataya makoria andara makoria kwenye marango ya nyumba yangu. Nasemesha kwenye marango ya mkoa wa Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam. Sikia kila mapepo, kila uchawi, kila urozi, kila ushirikina utakaotumwa kutoka Tanzania nzima, utakaotumwa kutoka Afrika, kutoka ulimwengu mzima, damu ya Yesu Kristo na imwaga kwenye ardhi zikawe na ushirikiano. Ardhi ya Dar es Salaam mahali niliko ikanisaidie, ikafunue kinywa, ikameze kila aina ya mto, ikameze kila aina ya mto. Ardhi nisaidie, ardhi saidie watoto wetu mashuleni, ardhi saidie mahali petu pa kazi, mahali petu pa biashara, mahali petu pa huduma. Baba, kwa damu ya Yesu hiyo ardhi tusaidie, ikafunue kinywa, ikameze ardhi. Sikia, meza kila aina ya mto, meza kila aina ya mto uliotengenezwa kutuzoa, uliotengenezwa kutusomba. Ardhi katusaidie, ardhi katusaidie, ardhi katusaidie, ardhi katusaidie. Raba shanda raba koria resa karabasaka mando robokoria rika makatayama resa karabakoria. Ardhi katusaidie, ardhi katusaidie mando robokoria rapa koria mando. Ardhi saidie watoto wangu, ardhi saidie hiyo biashara, ardhi saidie hiyo ndoa, ardhi tusaidie, ardhi katusaidie, ikafunue kinywa, ikameze kila aina ya mto uliotengenezwa kutuzoa, uliotengenezwa kutusomba, uliotengenezwa ili tuchukuliwe kwao. Huo mto wa magonjwa, huo mto wa madeni, huo mto wa uongo, huo mto uliotengenezwa ili utusombe, ili utuzoe. Hatutachukuliwa na huo mto, hatutachukuliwa na huo mto, hatutachukuliwa na huo mto. Kwa damu ya mwana kondoo, huo mto hautuchukui kwa jina Yesu. Huo mto hautuchukui, huo mto wa madeni hautuchukui, huo mto wa magonjwa hautuchukui, huo mto hautuzoi. Ninakataa kwa damu ya Yesu huo ugonjwa uliotengenezwa, huo ugonjwa walioutaja kwenye mili yetu, huo ugonjwa hautuui kwa damu ya Yesu. Hata kama madaktari hawana majibu, napeleka damu ya Yesu. Kora basikata ya mando. Ninakataa hilo. Huo mto hautuzoi, huo mto haumzoi, huo mto hautuzoi kwa damu ya Yesu. Huo ugonjwa kama mto hautusombi kwa jina la Yesu. Huo mto hautusombi, huo mto hautusombi, huo mto hautusombi. Raba shandara makoria resa karabasiki rapa koria mando rasa karamasaka rika mandara makoria. Huo mto uliolenga kusomba ndoa yangu au nisombi kwa damu ya Yesu. Uliolenga kusomba huduma yangu au isombi kwa damu ya Yesu. Huo mto uliolenga kusomba watoto wangu au msombi Oliva au msombi Angel au msombi Inesi au msombi Sofia au msombi Keti au tusombi kwa damu ya Yesu. Huo mto uliotengenezwa kusomba mume wangu au msombi kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila aina ya mto uliotengenezwa ili kusomba uchumi wa kwetu au tusombi kwa damu ya Yesu. Ramasaka, hiyo mauti iliyopenya kwenye vifaa vyetu, uliopenya kwenye vitendea kazi vyetu, Baba, kwa damu ya Yesu. Kora mashandara makoria. Huo mto uliotengenezwa kutuzoa kupitia vyakula tunavyokula, huo mto uliotengenezwa ili kutuzoa,
Oria mashanda la bakoria, au tuzoi kwa jina la Yesu, au wasombi watoto, au sombi hiyo biashara haisombwi, hiyo ndoa haisombwi kwa damu ya Yesu, hiyo kazi haisombwi, hiyo afya haisombwi. Ninakataa kwa jina la Yesu. Alizisikia, ukafunue kinywa, Oria masaka, ukatusaidie, ukameze huo mto, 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 ukameze huo mto kwa damu ya mwana kondoo, ukameze huo mto kwa jina la Yesu, ukaumeze huo mto popote huo mto ulikotengenezwa, popote huo mto ulikoandaliwa, popote huo mto ulikofichwa, ili utuzoe, utusombe, maana uliachiliwa nyuma ili asiuone. Baba, kuna vitu vimekuja kwenye maisha yetu kwa siri, Masaya, vimekuja kama vyema, kumbe ni mauti, kumbe ni mauti. Kandara masaka, havitatuzoa. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunamiminia damu ya Yesu. Hata kama ni watu walikuja kwenye maisha yetu kama wema, kama marafiki, kumbe wamebeba mauti ya kutuzoa. Hatutazolewa kwa moto, hatutazolewa kwa damu ya Yesu, hatutazolewa ni Masaya, hatutazolewa. Ninakataa hiyo mauti, haitatusomba kwa damu ya mwana kondoo, haitatusomba hiyo mauti, haitatusomba hiyo mauti, haitatusomba hiyo mauti, haitatusomba kwa jina la Yesu, haitatusomba hiyo mauti, haitatusomba hiyo mauti, haitatusomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitatusomba kwa damu ya mwana kondoo, haitatusomba hiyo mauti, haitatusomba hiyo mauti, haitusombi kwa jina la Yesu. Hiyo mauti haitusombi, hiyo mauti haituzoi, hiyo mauti haitupati, hiyo mauti haituchukui, hiyo mauti haichukui watoto wetu, hiyo mauti haichukui biashara, haichukui ndoa, hiyo mauti haituzoi, hiyo mauti haitumezi kwa damu ya mwana kondoo. Huo mto uliotengeneza hautupati, hautuchukui, kama ambavyo yule mwanamke alisaidiwa. Baba, tunaomba mbingu zako zikaachilie msaada, maana umesema kupelekea msaada toka patakatifu pake. Baba, achilia msaada wako siku ya leo, achilia msaada wako Baba, achilia msaada wako, ukatufadhili, ukatuinue, ukatuchomoe kwenye malango ya mauti, ukatuchomoe kwenye malango ya mauti, ukatuchomoe kwenye malango ya mauti kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu napambanisha kila aina ya mauti kwenye maisha ya kwangu Baba, na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Napeleka damu ya Yesu, ninaipambanisha hiyo mauti, mauti yote iliyotengenezwa kwenye maisha ya kwangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa, kwenye kazi, naipambanisha hiyo mauti, mauti yoyote iliyoandaliwa, hiyo mauti iliyotengenezwa, Oria mashanda rapa koria mando. Napambanisha mauti yoyote iliyolengwa, iliyokusudiwa na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Ninapambanisha hiyo mauti, napambanisha hiyo mauti, mauti yoyote iliyotengenezwa, mauti yote iliyoandaliwa Baba, napeleka andarama sakaraba koria Baba, kwa jina la Yesu. Hata kila ambacho kimeisha kufa napambanisha na mauti ya Yesu msalabani. Yesu alipokata roho, makaburi yalifunuka, wafu walitoka Baba. Vya kwetu ambavyo tayari vimekufa, ambavyo tayari vimezikwa, makaburi yafunuke, vya kwetu vinatoka. Nateketeza hizo sanda, nakata hizo kamba kwenye mikono na miguu, nafungua nyuso zetu, nafungua akili, nafungua nafsi, nafungua mwili, nafungua kwa damu ya Yesu. Tunavua hizo sanda, tunazivua hizo sanda, tunazivua hizo sanda kwa damu ya Yesu. Kora mashanda la makoria, napambanisha hiyo mauti, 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 napambanisha mauti na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Hiyo mauti iliyokusudiwa kuharibu watoto wangu Baba, napambanisha na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Baba, kila mto uliotengenezwa hautatuzoa. Hiyo mauti inapambanishwa, hiyo mauti inapambanishwa, hiyo mauti inapambanishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ora mashandara makoria resa karabasaka. Hiyo mauti inapambanishwa, hiyo mauti inapambanishwa kwa moto, hiyo mauti inapambanishwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, umesema hatutakufa bali tunaishi, tunasimulia makuu ya Bwana. Ndivyo ninakataa, hakuna mauti kwenye malango yangu, hakuna mauti ya kiroho wala mauti ya kimwili. Napambanisha na damu ya Yesu, napambanisha na kifo chako msalabani Baba, napambanisha na kifo chako msalabani kwa damu ya mwana kondoo.
Mungu mtakatifu mfalme, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, napeleka damu ya Yesu popote palipo na hiyo mauti. Damu ya Yesu ikapite. Napambanisha kora masika ramakoria rapa kandorobosiki andaramakoria karama shandarabakoria. Baba mtakatifu mfalme, kila mto uliotengenezwa, kila mto ulioandaliwa ili nyuma ya kumsomba Juliana, napeleka damu ya Yesu Kristo. Huo mto ulioandaliwa, uliotengenezwa kwa siri, uliokusudia kumsomba yeye na familia yake, napeleka damu ya Yesu Kristo. Napambanisha ramasaka na silaha ya vita iliyowatoa Israeli utumwani. Damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya, ikaondoe huo mto, ikamnasue kwenye huo mto ulioandaliwa kumsomba. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mto uliotengenezwa nyuma mandara makoria ya Josephine na familia ya kwake, ili uwasombe, uwazoe. Damu ya Yesu ya agano ikapite kwenye ulimwengu wa roho, ikapite. Ninakataa watoto wake hawatasombwa, watoto wake hawatachukuliwa na huo mto, watoto wake hawatachukuliwa. Napeleka damu ya Yesu kwenye viungo vyao vya mwili, naachilia damu ya Yesu. Masikio hayatasombwa, mikono haitasombwa, macho hayatasombwa, akili hazitasombwa, miguu haitasombwa, matumbo hayatasombwa, kwa damu ya mwana kondoo. Hayo macho hayatasombwa, kwa damu ya mwana kondoo. Achilia damu ya Yesu kwenye masikio, achilia damu ya Yesu kwenye macho, na achilia damu ya mwana kondoo. Na iachilia hiyo damu ya thamani, na iachilia hiyo damu ya Yesu Kristo, na iachilia hiyo damu ya thamani ya agano jipya, na iachilia hiyo damu ya thamani ya agano jipya. Mauti yoyote, mto uliotengenezwa nyuma ya mwajabu ili kumsomba, napeleka damu ya Yesu Kristo. Kora mashandarabakoria resa kataya mando resa karabakoria. Huo mto uliochukuliwa, uliotengenezwa nyuma yake ili umsombe yeye na uchumi wake na maisha ya kwake. Baba, kwa damu ya Yesu, na andibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na pambanisha kwa damu ya Yesu hiyo mauti na huo mto. Baba, kwa jina la Yesu, hautachukuliwa, hatochukuliwa na huo mto, wala kilicho cha kwake hakichukuliwi. Kwa damu ya Yesu, na pambanisha hiyo vita aliyo nayo na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Baba, mto wowote uliotengenezwa nyuma ya Esther ili umsombe yeye na familia ya kwake, Baba, kwa damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu kwenye malango ya mauti, kwenye ardhi yake, kwenye familia yake, kwa watoto wake, kwenye ndoa, kwenye uchumi wake. Kwa damu ya Yesu, hiyo mauti iliyoandaliwa, Baba, tunapambanisha na damu ya mwana kondoo. Mto wowote uliotengenezwa nyuma ya Eliza ili umsombe na uchumi wake na watoto na ndoa, na achilia damu ya Yesu Kristo. Napambanisha na kifo cha Yesu Kristo msalabani. Baba, ikawe ni silaha moja ya vita yenye pigo takalopiga na kuharibu huo mto uliotengenezwa. Ninakataa hatosombwa, wala kichwa cha kwake hakitachukuliwa, kwa damu ya mwana kondoo. Mto wowote uliotengenezwa nyuma ya riziki kumsomba yeye na maisha ya kwake na uzao wake na vitu vyake, Baba, naachilia damu ya Yesu. Huo mta umsombi, huo mta utamzoa, huo mta utamchukua, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napambanisha na kifo cha Yesu Kristo msalabani. Hakuna cha kwake kitakachozolewa, hakuna chochote cha kwake kitakachochukuliwa, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya mto uliotengenezwa nyuma ya Dainesi ili kumsomba yeye na uzao wake, hiyo mauti iliyoachiliwa, achilia damu ya Yesu kwenye malango yake, kwenye chumba chake, kwenye ardhi yake. Amwaga damu ya Yesu juu yake na uzao wake. Hiyo mauti iliyoachiliwa, amwaga damu ya mwana kondoo kwenye hilo lango la mauti. Hakuna mtu utakaomsomba, utakaomchukua yeye wala watoto wake. Ninakataa hiyo mauti kwa damu ya Yesu. Ninamvua hilo vazi la mauti, ninamvua hilo vazi la mauti, ninamvua hilo vazi la mauti kuanzia utosi hadi wayo wa miguu. Ninamvua hilo vazi la mauti kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu mfalme, kila aina ya mto uliotengenezwa nyuma ya Aziza ili umsombe na watoto wake na familia ya kwake, Baba, kwa damu ya Yesu ninakataa. Hakuna mto utakaomsomba, hautamsomba yeye wala watoto wake, kwa damu ya mwana kondoo. Rapo koria mando robo sikiri makoria, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mita haiwazoi, hiyo mita haiwasomba.